Hiyo tutaionea saidi gani sasa? Let there be order in every service. Hao wenzako waliosimama hapo chini wakifanya fujo kama wewe watakukanyaga wote. Kwa hivyo jiunge na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako tayari leo? Kuna mtu ako tayari? Mwangalie mwenzako, mwambie ukisinzia naenda na yako. Tumekutania hapa na hii ni Nairobi. Kabairo. Sijui kama kuna watu waliokoka miaka iliyopita wako hapa, waliwe hiyo bendera nisikie vizuri. Watu waliosimama na Yesu Kristo, mvua inyeshe, jua liwake, mawimbi yapite. Yeah.
Amen. Hallelujah. Na kuna kizazi kipya hapa. Jezi wako hapa. Vichwa mbona wako hapa. Unakuja Europe, unakuja nchi gani, unakuja mji gani, unakuja lini? Kama unanipata vizuri, nisikilize, nitakupa information itakusaidia, sababu tutakapoanza sisi, tutakuwa tumeanza sisi tukiwa hapa Nairobi. Kuna kitu kimetuleta hapa leo na kesho, na tutoki hapa mpaka tukipate. Amen. Wale ambao wako Europe, America, Asia, or any other part of the world, ungetamani kuhudhuria mkutano ambao iko Germany, itakuwa Germany 25th, 26th, and 27th of next month. Germany 25th, 26th, and 27th of next month. Kwa mji unaoitwa Munich, itakuwa huko. Na kama unaishi nchi za nje, na ungetamani kufanya inquiries, upige simu kwa pastor wetu ambao ako Europe. New Life iko Europe, fully and officially and legally registered in Europe. So nitakupa namba, utachukua wewe ambao uko Europe, hiyo namba itakusaidia. Unaweza kumpiga huyo pastor wetu, anaitwa Pastor Gladys, ukamwambia pastor nawetamani kuja kwenye mkutano Munich, nifanyaje? Hakuna pesa ambayo unatoa kuja kupona huko Europe, unakuja wewe na imani yako, na unapona for free na unakomolewa for free. The telephone number is plus, telephone number is plus 4 3 6 7 6 8 8 8 0 2 1 8 4. Because so many inquiries, napeana hii telephone number. You can call Pastor Gladys if at all you want to attend the Europe to see. Hey. Kama kwenda Europe, lakini tupige hiyo kidogo, tunachukua uwanja iko hapo nje. Mimi ni kusee, inquiry number plus 436, I repeat, inquiry number for you to kusee ni how much? 436 ni how much? 7 6 8 8 8 0 2 1 8 4. Call Pastor Gladys, atakwambia kile cha kufanya. But remember, even when she tells you what to know, whether you're going to come or not, no registration amount, no nothing. You come with your faith. Na haulipi hiyo, na haulipi vyombo. Sijakuja hapo kukusanya dola za kwenu, nimekuja huko kuhubiri injili. Hawa watu wako hapa watatoa pesa, watalipia kuondoka kwako huko kambo. Hii pesa yote ya Kenya itasimamia hiyo.
nitakutoa utatoka kwenye mkutano huu kutoka kwa hiyo. But let nobody give. Akiwa nasema namkodishia pasta nyumba ambaye atalala hiyo. Namkodishia gari ambaye atatembea na hiyo. Namkodishia home. No. God will take care of everything from here, Kenya. Nini ni watoto wetu wa kiroho huko huko, tunakuja kuwaletea chakula. Mkate wa uzima, mwili wa Yesu Kristo. Number two. We also want to take this opportunity to say thank you to Nsuku for having us on board across Africa live. Nsuku Dish, ukitaka kutupata anywhere, any part of Africa, naweza kutupata Nsuku Dish live. Just like any other normal channels. We are also in Tanzania, also live transmission in Tanzania, the entire Tanzania, Uganda, Rwanda, Congo, Burundi, Congo Brazzaville, wanatupata live on Star Times and other channels. Number three, usiku wa leo tutakuwa na midnight prayers hapa kuanzia saa tano hadi saa nane kamili. Kuna mtu anahudhuria hizo ibada? Watu wanapona kwa fujo usiku. And we thank God for the security teams, Kenya Police, the GSU, and other private security firms. Thank you so much. We thank the government for their full support. Kasarani, OCS, the OCPD, the county commander of Nairobi, thank you so much for your support. We thank you so much. Sincerely, we thank you. Because this number is free. Nasiko support yenu inaweza kuwa ni ngumu ku manage. There is no stadium you can take these people wakakaa. No way. And we are expecting hundreds of thousands even tomorrow. Siku ya kesho ni siku muhimu sana, ambao ni siku ambao wanapeana kila ambacho Mungu aliweka ndani yangu kwa wengine ambao pia wanaoitaka. Mtoto ambaye anakuja mahali hapa, nyota ambao Kristo alinipatia, Mungu akupatia hata na wewe siku ya kesho. Huwa ni siku ya Jumapili, wanasema usiende Mombasa, wanakuwa kwenye huo uwanja. Kuna wale wamezaliwa wakati huo, wabarikiwa wakati huo, na nyota zao zing'ae siku hiyo hiyo. Hiyo siku huwa situmiki peke yangu. Natumika na yule aliyenipaka mafuta na mahubiri kote kote ulimwenguni. Bishop Pius Sunyu, tutakuwa hapa sote. The entire team of Maximum and New Life tutakuwa hapa. Mungu mpe Yesu makofi mazuri. God bless you so much. Now let us turn to the book of Numbers, chapter number 34. Numbers 34. Hapo kuna upepo mtu anaweza kufikiria ile kunja nguo, vitu mikono yangu yenyewe ni vidogo vidogo. Numbers chapter number 34 from verse number 16. We thank you Lord for your grace. Thank you for the worship team. Thank you for prayers. Thank you for your word. Lord, I am myself before thee and before the people. As I give them this food, your word, Lord, heal the sick, bless your people, deliver them, set them free, anoint them, raise us from the dead, and give us permanent good health.
for your glory. For in Jesus' mighty name, I pray, decree, and bless the Lord. Muto sebe amen. And the Lord spoke to Moses, that is verse number 16, chapter number 24, the book of Numbers. And the Lord spoke to Moses, saying, these are the names of the men who shall divide the land among you as an inheritance. Yes, sir, the priest, and Joshua, the son of Nun. Verse 19. And you shall take 1 leader of every tribe to divide the land for the eternal inheritance. These are the names of the men from the tribe of Judah, Caleb, the son of Jephunneh. Verse number 20. From the tribe of the children of Simeon, Shemuel, the son of Abihu. From the tribe of Benjamin, Eliezer, the son of Jesus. Eliezer from the tribe of the children of Dan, Uki, the son of Joachim, or Joachim. From the sons of Joseph, the leader from the tribe of the children of Manasseh, and here the son of Ephraim, and the leader from the tribe of the children of Ephraim, Kemuel, the son of Jephthah, the leader from the children of Zebulun, Eliasaphan, the son of Palak, the leader from the tribe of the children of Issachar, Paltiel, the son of Asar, the leader from the tribe of the children of Asher, Ehud, the son of Shelomi, and the leader from the tribe of the children of Naphtali, Pedahel, the son of Eliud. These are the ones the Lord commanded to divide the inheritance among the children of Israel in the land of Canaan. Najua wewe uko kama mimi, haupendi historia, lakini mimi nilijaribu katika history shuleni. Nilipenda history kwa sababu it was not good in mathematics. Unaposikia maandiko yanaongea kuhusu the division of the land, I want to try as much as possible to teach. If not today and tomorrow, I'll still become an evangelist. Ukisikia Biblia inaongea kuhusu division of the land of inheritance, it is not for patches. Hainuliwi, hakuna mtu anaamua. Mungu anamwambia Musa, hawa watu ndio watagawa nchi ya urithi. Ninawatuma mahali ambapo watarithi nchi, lakini hawa ndio